Kanithaine wa Ground for God's Gospel Ministries uriori mwena wa chembani gishigo inekia Bamburi ni kuo Elisha Masiko na mutumia wake an muhoi makoretwo magitungatira arumiriri. Na rekiumia kiabere mwakaini uyu arumiriri marokete ota mutugo. No igongona riri rigithie na mbere nirio muhunjia wao akorire mutumia wake na kahiu na ambiriria kumutheshaga. Nilimuona akinuka kutoka pale kwa kiti, nilimuona akachukua bagi akaifungua akatoa hiyo bahasa ndani. Baada ya kutoa hiyo bahasa ndani niliona anainuka nayo, mimi nikafikiria kwa vile mtumishi ndio anaingia, huyo pasta ndio akawa anaingia kanisani na anekaa nje ya kanisa hajakuja kwa muda mrefu, nikafikiria sengine ni bahasa, ni barua ako nayo. Akaenda kunongonezea bibi yake kama kuna kitu anataka kumuelezea, akachomoa kisu na kumdunga bibi. Hata ni bahati kwa mabibi wakati aliona kisu akapinduka ndio akamgonga, akampiga kisu ya mgongo. Kena kumpiga kifua ikawa sasa washiriki wameamka na kuanza kupiga nduru. Kulingana na notithi ya kwiyuraga iria rerikana yandikitwo ni mudurumi uyu ni ati makoretwo na ngucanio cia kimucii na iria nagerio na kuhura riboti borithi no ndateithike. Amekuwa na issue na familia yake kwa muda mrefu kuanzia 2013, wakiulizana mambo ya mali, mambo ya mapenzi, vitu kama hizo. Walikuwa wakishi pamoja, lakini tangu alipoanza kuuzo sana juu ya ploti sijui kanisa, ikafika mahali mpaka bibi anamwambia kwamba arudi nyumbani, aacha achane na hii ploti, arudi nyumbani akaanze maisha yake mapya nyumbani, niposa wakatengana. Arumereria kanithoyo aliyamayoiro ni kimako moyeti ati mudurumi uyu arikia gutheca ngamutumia wake ashokirie kahiu mwena wake nethesha na kuwa hau hau. Ile hali ambayo ilikuwa katika msoso, maana yule jamaa alikuwa anataka kumuua katika ndani ya nyumba, akasaidiwa mara nyingi, akalipoti hata Kiembeni. Huyo jamaa hata alifanya kushikwa akafungwa, baada ya kutoka ndio sasa anakuja kujatenda haya. Mutumia uyu uria ni nyina wa ciana ithatu akwiria gitangikirwo thibitari nene ne ya gicwaini. Girifotera Inoro TV retwa riakwa ni Waboi wa Masharia.